Na tukigeukia spoti sasa, ni kwamba waziri wa michezo Kipchumba Murkomen ametaka hatua ya haraka kuchukuliwa ili kuongeza uwakilishi wa Kenya kwenye michezo ijayo ya Olimpiki, haswa kwa michezo ambayo haijapewa kipaumbele humu nchini. Akizungumza kwenye warsha ya kimkakati ya kamati ya Olimpiki nchini na mashirikisho ya michezo mbalimbali, Murkomen alitaka washikadau wa michezo kuhakikisha Kenya inashiriki kwa michezo mingi ya Olimpiki na sio riadha pekee. Kenya Cycling Federation and we've grown up with that kind of mentality. The reason why we don't attract resources to our federations is because our governance structure and accountability structures are wanting. All of you want to see out, you want to see government, you want to blame government. But what is happening with yourself? If you have a federation that has 10 years and they never had elections, who will fund such a federation? If you have a federation that is owned by three people,